Diciamo mira, Amir Khan, sacando de la mano al consejo, lo que escribe Amir Khan es para paso. Para que si tiene la voz a tarde, pues si, para que hay poquita, un sumir. Aleluya. Va a ser un año de pobreza, para sumir. Amén. Me daré el amor a Dios. Salve el Espíritu, Santa Iglesia. Especially this one, it was Zimo Gorilla Catilla Pera. Pandu
Kuwana kuwa kama zimambo. Hallelujah. Yesu akatuma jawabu. Pamechete na wana na wake na Waisraeli wote wakaparaza wana wa Amoni. Wakakenda, wakakomba leo Araba, asidebiti, wakasara Jerusalema. Hallelujah. Amen. Sure.
to take it back. She come back. Hallelujah. Take it back. She come back. She come back. She will not see that you will tell me. We will not see that you will tell me. You will not see that you will tell me. Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
kayano amen. Huyo haya majuti isaati nofana kuita. Mumu atende ukari mchechi. Hautende ukiri kukara machee mchechi. Remember that chee ya waka gare yu ya kati chumba no mwenye. Amen.
I'm sorry.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Thank you.
Thank you.